Wa kimeumana rege. Lakini ule mtu alikuwa anaitwa nani ule wa kotini? Bootsman. Mama alikuwa anaitwa nini ule prophet wa kotini? Mwenye ule mtu alikuwa anataka sala watu miange. Mungu ni Mungu. Rege, kiburi. Hata ule mtu yangu mwenye tuko tunapiganga magoti na yeye kuanzia 2013 tukiomba Mungu. After 2017 na akawachana na maneno ya Mungu na akakwenda kabisa. Kenda kutana na watu wengine huko. Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Mungu mwenye aombi kitu kwa mtu. Mungu mwenye anasimamia watu wote. Kimeumana. Kimeumana. Hala. Rege imesimama, lakini ya watu walitumia jina ya rege kwa ubaya, lakini ni sawa. Ndio hiyo.